kujiaga nani? Damu, nipo katika jiji la Washington DC kwa vitu ya viji mamu kama mcheki lobe jamii kwa ndani ya DC na kuna mwenye wetu wa mea wa mji wa Washington DC Lucas Mkami ama DJ Luke Joe. Kwa wengi, mambo vipi ya iso? Mambo vipi, karibu mjini ya. Mwana, shukuru sana mwanangu. Kwa mnaendeleaje na maisha hapa? Maisha kama unavyoona, tunasojea maisha box yanaendelea kama kawaida. Yaani tukubali usikatae ni box kama kawaida. Lazima nibebe. Lazima nibebe. Vipi jumuiya yetu ya Watanzania wanaoishi hapa Washington DC wanaendeleaje? Jumuiya bana inaendelea vizuri, namshukuru mama Barozi alipokuja hapa kaitisha tano kwa Tanzania wote wanaoishi DMV. Kwa mshukuru sana kwa hilo, wakajaribu kurekebisha katiba ya zamani na katiba mpya. Kulikuwa na katiba kama kurekebisha, lengo lilikuwa kurekebisha katiba iliyokuwepo, ilikuwa na mapungufu au kama kuna nini kuongezea. Kwa hiyo ikateguliwa kamati ambayo mwenyekiti alikuwa anaitwa Given Marechela. Kwa hiyo wakapewa ndani ya miezi mitatu kibisha hiyo katiba, waongeze yale mapungufu yaliyokuwepo na kibisha. Na kazi ishafanyika, ichobakia sasa hivi ni kuitisha kikao cha Tanzania wote na kuweza kujaribu kuangalia katiba ile na kuweza kusema ndio hii inafaa au kuna marekebisho gani tena yafanyike, afu ndio itishwe uchaguzi. Kwa hiyo ndio kusema sasa hivi jumuiya ya Tanzania hapa mnapaitaje? Hapa inaitwa tunaita DMV, yani metro area. Okay. DMV ni kwamba kuna DC, kuna Maryland na Virginia. Okay. Kwa hiyo inazaliwa upya. Ama inaboreshwa. Inaboreshwa. Yaani kuzaliwa upya ni kama nani, kama kuboreshwa. Yeah. Kuboreshwa. Lakini katika kuboresha huko, je, mtawahi sherehe za Daikota? Hapo sina uhakika sana, lakini mategemeo na yalipokuwa na Barozi alipokuwa ametarajia ni kwamba inapokuwa sherehe za Daikota na uhuru, uongozi wa DC wa DMV uwe umesimama imara kusudi nawe wawe mmoja wapo katika wachanganyike na viongozi wengine wa seti zingine katika sherehe za uhuru na kutano na Ikoni. Naam, ukichukulia vitu vya kawaida tu ambao vipo katika sehemu yote ile, bwana Lucas ama DJ Rukjo, kuna wale watu wanaitwa prophets of doom, yani wale ambao wabishi tu, watu namna hiyo mnao hapa? Kwenye maendeleo kokote bana, watu kama hao hawezi kukosekana, ndio maendeleo yenyewe. Kokote walipokuwa na maendeleo, watu kama hao wapo. Na ukiangalia sana wao, tatizo lao kubwa linakuwa ni upande upi? Mawasiliano ama basi tu mradi na mtu anabishi? Hiyo ni asilia tu. Unajua vitu kama hivyo ukuta ni asilia tu, mtu atakiwe kiwe kizuri, kiwe kibaya, anabisha. Lakini ndio mimi mwenyewe vitu kama hivyo napambana navyo sana, lakini najua ndio maendeleo. Ukishaanza watu wakishaanza kuleta malumbano yao, unajua ndio maendeleo. Kama ungekuwa una ujulikani au usikiki chochote, vitu kama hivyo visingekuwepo. Lucas, nimeuliza hivyo kwa sababu sio kwa nia mbaya. Kwa hali ilivyo sasa hivi, Watanzania wameamka, Watanzania hawadanganyiki, Watanzania huwezi kuambia kitu kijuujuu bila kueleza kina mbaya. Kwa hiyo jumuiya kama hizi zinapoanza, nyingi huwa zina kusia ama zinadhaniwa ni mambo ya kisiasa na pengine posipo. Je, hapa mnawaambiaje Watanzania wale wa metro kuhusu jumuiya yenu? Sio ya kisiasa? Jumuiya yetu sio ya kisiasa. Jumuiya yetu imeanza miaka mingi. Ni hivi tu nadhani, kwa sababu pia zamani kulikuwa na watu wachache, siku hizi tumeongezeka, tumekuwa wengi. Idadi kamili tuko wangapi sijui, lakini tuko wengi zaidi kuliko watu walipokuwepo zamani. Kwa nadhani pia unapokuwepo mkusanyiko mwingi wa watu na mambo mengi yanakuwa yanajitokeza. Kwa hiyo nafikiria hicho pia kinachangia kuleta migogoro ambayo
tutakiwa kuwepo, lakini najua Tanzania wana mapenzi mema na wengi wanaitakia mema jumuiya iendelee kuwepo. Niko pale pale katika hawa prophets of doom. Wale ambao ni wabishi wengi mara nyingi wanakuwa hawana raha sana na hizi jumuiya kwa sababu aidha kama haziko katika mambo ya siasa zinakuwa hazifanyi kitu, zipo tu kila siku ni mikutano tu, kila siku maazimio, kila siku. Kwa hiyo utakuta hao wengine ni wana haki ya kuwa ya kutokuwa na imani sana na vitu kama hivyo. Je, hii jumuiya yenu nyinyi zaidi mnashirika na nini? Na kwa nini mimi nijiunge katika jumuiya yenu? Jumuiya ni kitu kuweka Watanzania kuweka sehemu pamoja, kama kuna kitu inatokea, kama kwa mfano kwa mfano ambao uko hai, kwa mfano inapotokea misiba, kwa mfano, kwa hiyo nakuta unakuwa na lazima kuna kuwepo na kiongozi au mmoja ambaye anahamasisha watu jaribu kusaidia kuchanga na nini. Na mara nyingi unapokuwepo hakuna jumuiya kama hicho, unakuta watu wanakuwa kuwa mbalimbali, vurugu. Kwa hiyo unakuta habari nyingi, yani watu hawako karibu, naona kwa unakuta vitu vinaweza kutokea kwenye jumuiya lakini haijulikani. Hapo kuna makundi, kuna hivi, kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo. Jumuiya mara nyingi inakuwa na weka watu pamoja, kwa hiyo inakuwa inasaidia kurekebisha mambo mengi kuweka sawa, na kama kuna chochote inakuwa ni rahisi habari kufikia Watanzania wote kwa ujumla. Mwisho, Lucas, nini mwito wako wa Tanzania wanaoishi Washington? Mwito wangu mimi ningependa kuwaasa Watanzania wote, yani kuweka mapenzi pamoja na jaribu kusaidiana kwa vikundi, mara nyingi ya vijenge vinapomoa. Kwa hiyo kitu na kuweka unakuwa wamoja nini, unaweza kufanya mambo kirahisi. Alafu kitu kingine, serikali pia inapoona kwamba kuna uimani, rais anaweza kusaidia, hata serikali inaweza kusaidia bara jumuiya hii. Kuna watu wengi pia, hata makampuni Tanzania ambao wana viwanja nini, wanaweza kuleta mambo yao kwenye jumuiya kuliko mtu mmoja mmoja akiwa huko tofauti, kitu kama hicho. Asante sana. Asante, kushukuru.